jitambulishe tu kwa jina. Kwa majina, naitwa mchungaji, daktari, Kimutai Chesosi, padri wa kanisa la Kianglikana, na kwa neema ya Mungu, nimehusishwa na kikundi hiki, cha Pokot Praise and Worship Team. Umkaona ni vyema na ni bora uweze kutembea na team Praise and Worship. Mimi nimeitikia wito wa kuja kumtukuza Mungu hapa katika studio ya Kass TV ili tumtukuze Bwana, na wito huo tumeitikia wote kama Pokot Praise and Worship Team. Tunawashukuru sana kwa kutukaribisha. Wow. Niweze tu kujua mchungaji daktari, iwapo kikundi hiki ni cha Kianglikana ama kikundi hiki kimejipangaje? Ndoto ya kikundi hiki kilizaliwa miaka za nyuma. Wengi ni Waanglikana, lakini tuko na Wakristo kutoka dhehebu mbalimbali, na wanakusanywa na wito wa kuhubiri injili ulimwenguni kote. Na wanahubiri injili kupitia kwa nyimbo, na mimi kama chaplain wao ninahubiri kupitia kwa maneno, kwa sababu kipawa cha uimbaji ni nadra kwangu. Sina. Matinye. Matinye mami. Mami. Karibu sana. Wanasema kila mtu alipewa kipaji chake. Kwako wewe ukapewa kuhubiri. Waimbaji wale wakapewa na kile sauti. Yeah. Wow. Asante, Mungu akubariki. Najua, naona umejihami kabisa ukiwa na Biblia mkononi. Sijui neno ama yale mambo matamu kutoka kwake Yesu Kristo ni nini umetuletea? Asante. Nataka niseme kwa hii dunia kuna wito mbalimbali. Oh yes. Kurti me keterti keterter. Wito mbalimbali ambazo ziko dunia hii. Wengine wanaitwa na mpira inaitwa EPL. Premier League. Wengine wanaitwa na siasa. Lakini leo nataka kuongea kuhusu wito ulio mkubwa kushinda mwingine wote. Ni wito wa kumtukuza Bwana. Neno ambayo itatuongoza ni Zaburi ya 150. Zaburi hii zinaitwa Zaburi ya Haleluya. Yaani ni zaburi za kumtukuza Bwana. Kwa nini tunamtukuza Bwana? Kitu cha kwanza ni ya kwamba Bwana ametupa nafasi. Kitu ambacho kinaitwa opportunity. Amen. Kasarta. Yes. Mungu ametupa nafasi ya kuishi. It is by grace tunaishi. Kitu kingine, Mungu ametupa ability. Hata ya kufika hapa Kass TV. Kamuget. Yeah. Ananguru kumbusa bot. Lakini ametupa opportunity, ability. Oh yes. Na kitu kingine, he has given us another chance. Ametupa nafasi ya pili. Na kwa hii wito ya kumtukuza Bwana ama wito wa haleluya, nataka niseme ya kwamba kitu cha kwanza, je, ni nani ameitwa kumtukuza Bwana? Kitu ambacho Zaburi ya 150 nasema ni ya kwamba kila mtu ameitwa kumtukuza Bwana. Mwenyezi Mungu. Haijalishi kanisa, haijalishi dhehebu, lugha, kabila, mali. Sura, mali, kama huko na maneno, kama huko na pesa mauna, sote tumeitwa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na kama uwezi imba kama mimi, you can make a joyful noise. Mimi nilikuwa nafunzwa music ensemble college. Mwalimu alipoangalia mimi siwezi imba soprano, alta, alto, tena ama bass. But I can make a joyful noise. Oh yes. Kwa hivyo tumeitwa kumtukuza Bwana. You can do the backup. I can do the backup and sing in private. Huko chini ya maji. Lakini ni wito kutoka kwa Bwana. Kila mtu ameitwa. Amen, daktari. Hata wewe umeitwa kwa kutangaza. Mimi siwezi kutangaza kwa sauti nyororo kama yako. Yani nyekarab. Yani sauti nyororo. Mimi yangu is rough. Lakini sote tumeitwa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Manake kila mtu amepewa talanta yake. Talanta yake. Kitu cha pili, ambaye nataka niseme ni ya kwamba
ni ya kwamba namna gani tutamtukuza Bwana. Anasema hapa katika Zaburi ya 150, tutamsifu na zeze, na zomari, na zanturi, na hata hizi zote, kinubi, zote tumeitwa kumtukuza Bwana. Kitambo ilidhaniwa ya kwamba tunamtukuza tu Bwana kwa keyboard, lakini siku hizi Mungu ametukumbusha katika maandiko yake matakatifu hata ala za muziki za kienyeji zinakubalika. Kwetu kuna ile inaitwa bugandit. Kuko na ile inaitwa kuko na ile yote. Ala hizi zote Mungu anatuita tumtukuze Bwana. Na tunamtukuza kama Waafrika. Saa zingine wengine wanataka kuimba na sauti ionekane tofauti. Lakini wito ni ya kwamba tukuza Mungu vile uko. But God praise and worship team are authentico. Wanaimba vile Mungu aliwawezesha. Bila drama. Kuimba tu vile ambavyo Mungu aliwaita kuimba. Vile walitwa. Vile walivyo. Hata mavazi yao ni authentic kutoka county ya West Pokot. Amen. Alafu kitu cha tatu nikimalizia ni kwamba kwa nini tunamtukuza Bwana? Kwa sababu kitu cha kwanza wo Jehovah. Mungu ni mkubwa. Amen. God is great. Number two, God is the creator. Because of his works. Kwa matendo yake. Impoishate at Jehovah. Amen. Katika matendo ya Mungu tunamtukuza Bwana. Alituumba. Akatuokoa. Akakutana na mahitaji yetu. Kwa nini tusimtukuze Bwana? Ndiposa tumekuja hapa na Pokot Praise and Worship Team. Kumtukuza Bwana. Amen. Gola suna kaineta kitaya. Kotororoi kaineta Jehovah. Tayat, amen. Amen. God bless you mchungaji. Asante sana. Wow. Kati ya nyimbo hizi, ni gani unasikia kama inakutia moyo, inakutia nguvu sana? Oji wa otororot. Wa otororot? Yeah. Na hata kutienda namba waing? Namba waing. Oh yes. Yeah, garara nino kabisa. Nibakuwa ngu. Nibakuwa ngu. Agalosu kiptayat. Amu wogiptayat. Wogiptayat. Ingen gole Jehovah gole gimwechimi. Akim notenyo. Aktore tindet nenegit ole minya lelda. Anxiety aga tugul. Agale Jehovah nenyako masase chi. Masase chi. Pig japanani. Ak pig che. Che mongorig. Chame Jehovah tugul. Ago Jehovah go kiko chabwech kore to legibendi tun. Eya. Mi emet parak ne dilil God. Olle mi boy boy ye. Ne boy man. Tiendos chegi ye sora bola sulay toria. Ne nyindurur na te. I cannot go beyond that. Amen, amen. Natago mchungaji nebo kanisa natago nabunwalin ba West Pokot. Toski ite kaunti nebo Pokot ama bado. Ke mai ke nege le. Tukuk chata choba ibachini missing in kaunti nebo Pokot. Aha, ko tosne. Mambo ambayo tunafurahia tukuk che inawatia moyo kabisa kule. Ingen gole abisi ni tukul ke yo Akpokot, akjibo tulwet, ajitap kony. Sasa zingine kanganan, jibo kony, der. Lakini kanyangalal giswahili. Kitu ambacho tunafurahia Pokot, kitu cha kwanza, ukitembea West Pokot County, utaona ukuu wa Mungu. Amen. Ukienda uone mlima Mtelo, uangalie kule Plains za Lelan, uangalie kule milima Highlands za Lelan, Plains za upande ya Kacheliba, uende mpaka upande wa karibu panaitwa Chesegon. Yes. Utaangalia ukuu wa Mungu. County of Hidden Treasures. Amen. God is great. Amen. In West Pokot. Kole ametenda majabu. Na siwezi kueleza, ametenda majabu,
nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Asante kongwe. Kongwe. Jehovah. Amen. Ngai netap Jesu Kristo yetinde nyo. Amen. Kongwe. Imutaita etap Jehovah inoreta natana basaita sigeta utetutie kirasmi. Basi na tuombe. Katika mikono ya milele Bwana Mungu tuwajikabidhi. Kwa kushukuru kwa Kass Studios. Na wote ambao wanahusika kutokea kwa wakurugenzi. Mpaka wote ambao wanafanya kazi hapa. Kwa neema yako ututangulie. Tukushukuru pia kwa Pokot Praise and Worship Team. Na kwa wale ambao waliwaombea. Na kuhakikisha ambao kuhakikisha wamefika hapa. Na dada yetu ambaye anatuongoza. Baraka zako ziwe juu yetu. Na utuongoze. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Kwa kasta inda nyo kako taigete tutie niki rasmi. Ago gibindige ketini tienda natane mwa gole tururut papo. Gole ding ding tururut papo. Kotienda natane gibindi soko vite kenyoru. Meanwhile onge ngalal baishe WhatsApp number 0747-1060. Ama namna gani watu wangu onge ngalal. Amo kako ite tieni chata chiba praise and worship. The way I told you the other day. Aling betu ni don't go far. Namdege remote kwa sababu leo ni ile siku. Iga sinyega gure. Praise and worship. Kimwabiti kainetage. Aogi lewen kogurege kainetu natagnuba praise and worship team. Picture chang komengen kole pokot kobikche agot ngoi cheget. Gero kiko namjige ngaliatab Jehovah. Ago natagibendi genyoru ngaliandani kobune etienda abirutua natagnuba gole tororot papo neichwe chanoret neuni.